Mimi naitwa Joseph Lemungi. Nasi natoka Tigania West, Metondo Division, Thao location. Kwa kanisa ya MCK Thao, wale wengi ni wa kanisa ya Thao na makanisa mengine yale yametuzunguka hapo. Mimi ndio chairman wa kanisa na steward wa MCK Thao circuit. Tulikuwa naenda kwa Ruiri, Nairobi, Karen. Bahati mbaya kupita shuka kidogo hapo kibovu tukapata accident kwa hiyo darasha na watu wameumia sana na wamepelekwa hospitali wakiwa wameumia na kuna wale wamebaki ndani bandu hatuyaweza kuwatoa lakini tunaomba Mungu wawe wakiwa hai. Kwa ngari kwa mbazi walikuwa watu 46 na sisi tulikuwa nimeona ngari dogo watu 5 wako ndani wane. Thank you.
Mimi naitwa Justin Mwambia kutoka hapa Kamabidi. Tulisikia gari ikianguka kitu saa 10:30 tukakuja kuona vyenye tukakuta imeanguka alafu tukajaribu kusaidia watu. Tukawasaidia na tukiwasaidia wale walikuwa wai au wengine na wamepaki huko watu kama waine hivyo wamekufa. Sasa hapa falikuwa na mambo hiyo ya magari kuangukanga hivyo ovyo ovyo, lakini tumejaribu kuombea hii barabara tuone kama hiyo masetani itaisha. Thank you.
Thank you.
Yeah, good morning. Leo asubuhi kumekuwa na ajali ambayo ilitokea muda mwendo wa saa 10 asubuhi. Tumepata hiyo habari kutoka kwa watu wa fire brigade Chuka, na tume respond. Imehusisha watu walikuwa wanatoka Tigania West, walikuwa wanaenda harusi wakiabiri gari ya Ruiri kutoka Meru, na driver alipoteza mwelekeo, na vile mnaona gari ikatumbukia hapa chini. Tumepata gari, watu wenye wako hospitali, wenye wameumia, wako na majeraha mabaya ni watu 8. Watu 28 wako na majeraha kidogo kidogo, na tumepoteza watu 3, kwa mama 2 na mwanaume 1. During this nini festive season, ombi lako kwa madereva? Ningependa madereva wote wajihadharishe, especially wakifika hapa, kama vile mnaona hii barabara ya hapa Embu Meru iko na kona mingi sana. Watu wapunguze mwendo, wasiende mwendo wa kasi. Kiti vanyeri.